Basi Kadura ham jambu Daraka mugani Mugani kaire Bwana Yesu asifiwe. Ebu mwini salimia hivyo hewani nione Bwana Yesu asifiwe. Hey, naona mmekuja mapema. Bas, kwanza mimi nataka niwashukuru sana wananchi wa hapa Daraka na wananchi wa Daraka Nithi kwa kutukaribisha hapa kwenu. Leo tumekuja hapa shughuli ya maendeleo, si namna hiyo? Na tumekuja hapa kwa sababu sehemu hii ya Daraka ni sehemu ambayo maji ni kidogo, na tumekuja hapa na mambo ya maji ya Daraka Nithi County. Hii mradi ambayo ilijengwa hapa mbeleni ilikuwa ni ya milioni 100. Sasa leo tumekuja hapa na kupanua hii mradi, tumeweka pesa milioni 180 ingine yenye itapatia maji watu wa hapa, watu 1030 wapya watapata maji kwa sababu ya hii mradi tumekuja kuanzisha hapa leo. Kule manyumbani kwenu mtapata maji ya kukunywa, na mtapata maji ya irrigation, na mtapata maji ya kutumia kwa mifugo yenu, ndio tuweze kukuza Daraka iweze kupiga hatua ya kwenda mbele. Tumeelewana? Na nimekubaliana na viongozi wenu akiwemo GG hapa ambaye ni mheshimiwa wenu, akiwemo governor wetu, senator, women rep, wabunge wote. Tumekubaliana baada ya awamu ya pili ama phase 2 ya 180 million. Tena nitatafuta pesa ingine milioni 220 ndio tuweze kusongesha hii maji ifike kwa manyumba yenu yote. Tumekubaliana? Si mnataka maji nyumbani? Ama mnatakaje? Wapatia maji nyumbani, sio? Kwa hivyo hiyo mpango ndio nimekuja hapa leo, kwa sababu nimekuja kuhakikisha mwenyewe ya kwamba hii project inaanza hapa nyumbani. Ndio tuhakikisha kwamba nyinyi mnapata maji. Hii maji tunasukuma, tuko na town 8 kutoka hapa mpaka Marimandi. Naambiwa kuna ingine inaitwa Manyani ama inaitwa nini? Mwanyani. Mpaka Mwanyandi, mpaka Ngondi, mpaka Maragua. Hii maji yote tutasukuma mpaka ifike manyumba yenu kule kote. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Endelee na hiyo kazi. Ya pili, hii mpango awamu ya pili, mimi nimesaidiwa sana na huyu jamaa anaitwa GG, huyu George Murugara. Tulikuwa tumeweka kwenye budget awamu ya pili ya milioni 220 ya hii maji, lakini kidogo kuna watu wengine walileta kisirani hapo, lakini nitanyorosha ndio tuweze kuhakikisha kwamba hii maji inapatikana hapa, si ndio? Si huyu mungwana anaitwa GG alipiga yes? Alikuwa anapiga yes kutafuta mambo pesa ya hii maji, kwa sababu pesa ya hii maji inapatikana kwa budget. Nini, mnanielewa? Kwani mnafikiri pesa ya mradi inapatikana wapi? Si lazima ipangiwe kwa budget? Na budget ikipita ndio maji pesa mnapata, na mkipata pesa ndio maji ipatikane. Mpigeni makofi huyu GG. Mimi nataka niwaambie hivi watu wa Daraka, tunaelewana? Leo vile vile nimefika hapa kwa sababu tuko na mpango ya pili ya mambo ya stima. Tunaelewa ya kwamba stima haijafika kwa manyumba ya watu wengi. Ni kweli ama si kweli? Nimekuja leo na naenda kuanzisha pale Kadhuana. Tunaenda kuanzisha mradi wa kuunganisha stima. Tumewapatia milioni 500 ya kuunganisha stima watu 8,000 wapya katika Daraka Nithi County. Na ninaenda kuanzisha hiyo mradi leo. Tayari tuko na contractors ambao watahakikisha kwamba tuko na contractors 8 tumewaingiza hapa waweze kusukuma stima ifike kwa manyumba yenu. Tuhakikishe ya kwamba stima sio starehe ya wachache. Stima inakuwa haki ya kila Mkenya. Sasa wewe mtu ya Daraka ujipange. Huyu jamaa anasema kwake bado iko giza. Sasa wewe ujipange vizuri. Ndio nimekujia hiyo maneno. Tunaelewana? Si ni mzuri tupange stima hata huyu jamaa akuwe na stima kwake? So mimi nataka niseme asante sana, ndio tumekujia, nimekujia hiyo project.
Vile vile nimekuja hapa kwa sababu hatutaki msafiri muende mbali kutafuta huduma ya serikali. Hapa Kadhuana tumeanzisha immigration office, tumeweka pale mambo ya kutafuta ID, mambo ya kutafuta huduma ya serikali. Sasa tumeteremusha kutoka Chuka, imefika Kadhuana, tutasukuma ifike mpaka Marimanti. Ama mnatakaje watu wa Marimanti? Si namna hiyo? Mwaka uliopita tuliongeza mambo ya walimu. Tuliajiri walimu 1,050 katika taifa letu la Kenya. Mimi nataka niwahakikishia kwamba nilikuwa nimepanga tuajiri walimu wengine 20,000 mwaka huu. Kitoko imeteresa, lakini tena tuhakikishe wale ambao tuliajiri kama interns. Sasa tumesema kabla ya December tutawafanya wawe pensionable, ndio tuhakikisha kwamba wanasomesha wetu kwa njia ya sawa sawa. Tumekubaliana watu wangu? Kubaliana. Vile vile nimekuja hapa kuwaeleza, tulisema hawa kina mama mboga watafanya biashara mahali kuna heshima. Tunajenga soko mpya 5 Tharaka Nithi County, na mimi nakuja hapa leo kuanzisha hiyo mradi ya kujenga the first 5 markets katika Tharaka Nithi County, na tumewapatia ₺450,000 ya kuhakikisha kwamba tunajenga hizo soko, ikiwemo soko kubwa tutajenga kule Chuka. Tunaelewana? Ndio mazao yenu kutoka shambani mkivuna muwe na mahali ya kuuza vizuri, muweke pesa kwa mfuko ndio tuweze kusonga mbele. Vile vile hapa Tharaka Nithi County tumekubaliana tunajenga program yetu ya affordable housing, kwa sababu tunataka kupanga ajira ya vijana. Vijana mko area? Mko area? Tumesema kama wewe ni architect, quantity surveyor, electrician, plumber, hata mtu ya mkono, hata yule mtu ambaye ni mason, hata carpenter, hata yule mtu wa kujenga ujenga vile nimeona mwenye wanajenga hapa, tunataka tuwapange katika program yetu ya affordable housing, ndio vijana wawe na ajira, tupate makao mazuri. Na tunajenga nyumba 1,200 kila mwaka Kenya, ikiwemo Tharaka Nithi ambayo awamu yetu ya kwanza tumepanga nyumba 3,000, na tunahitaji vijana 5,000 wa kufanya hiyo kazi. Vijana wa hapa Tharaka Nithi, mko tayari? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Si tulisema kazi ni kazi? Wale vijana wanasema wako tayari, nione kwa mkono. Basi mimi niko chonjo pia, tutapanga hiyo kazi. Hawa viongozi wenu watawaeleza mahali tutaanza na hiyo kazi ndio tuweze kusonga mbele. Vile vile mimi nataka niwaulize watu wa Tharaka Nithi County, katika hiyo program yetu ya housing, program yetu ya market, program yetu ya maji, program yetu ya electrification, kusomesha watoto wetu, mimi nawaomba tuungane tuwe kitu kimoja kama watu wa nchi moja wa taifa letu la Kenya. Jana nimeunda serikali ya kuunganisha Wakenya wote, kwa sababu sasa nimesema hakuna haja ya kubaguana tena. Si tunataka kulipa ushuru pamoja? Si tunataka kulipa madeni pamoja? Si tunataka kufanya maendeleo pamoja? Si watu wote wanalipa ushuru? Sasa tuungane tutengeneze serikali ambayo itaunganisha Wakenya na itushughulikie sisi wote, mambo ya maendeleo iweze kusonga mbele. Ama mnataka tuendelee kugawana? Tuungane ama tugawane? Wale wanasema tuungane, sisi wote nione kwa mkono. So wananchi wa Tharaka Nithi, mnakubali tuunganishe Kenya iwe moja? Ndio tusukume maendeleo na tuhakikisha kwamba Kenya inasonga mbele. Hebu nione tena kwa mkono wale wanasema tuunganishe Kenya yote. Kwa hivyo mimi nawauliza wa Kenya wote, hakuna haja ya kuharibu nchi yetu. Hakuna haja ya fujo, hakuna haja ya vita, kuharibu mali ya wananchi, kuiba mali ya wengine, kulete maafa. Mimi nawauliza wa Kenya, tuungane, hatuna nchi ingine. Nchi yetu ni moja. Tukiharibu hii hatuna mahali pengine pa kwenda. Ama kuna mtu wako na spare nchi ambaye tunaweza kuhamia huko sisi wote? Si hii ndio yetu? Si hii ndio tumepatiwa na Mungu? So tuungane, tuichunge, tuilinde, tuhakikishe kwamba tunapanga maendeleo, tusilete maafa, tusilete vita, tusilete fujo, mali isiharibike, tuwe ni watu wa kujenga mali.
Mimi nataka niwashukuru kwanza nyinyi watu wa Tharaka Nithi, nyinyi ni watu wa bidii sana. Ile shida tulikuwa nayo ya chakula, nyinyi mmetusaidia kutatua. Nimekubaliana na huyu governor wenu ya kwamba mambo ya mbolea mimi nitahakikisha bei imefika 2500. Yeye atasukuma ifike kila mahali sehemu hii. Ndio tuhakikisha kwamba kila Mkenya anapata mbolea kwa bei nafuu, tuzalishe chakula, tuondoe njaa, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Tumekubaliana Tharaka Nithi. Mimi nawashukuru tena. Mumenipatia Profesa Kithure Kindiki. Huyu profesa ndio waziri wetu wa usalama. Na huyu jamaa amefanya kazi mzuri. Kule magaidi wamekwama. Kule Lamu amepanga. Kule North Rift hata wale bandits wamehama. Huyu mjamaa anatosha ama atoshi bwana? Aendelee asiendelee? Wale wanasema aendelee, nione kwa mkono. So aendelee na hiyo kazi. Asonge mbele. Aweke amani Kenya. Ahakikisha kwamba watu wote wanafuata sheria. Magaidi wahame. Bandits wahame. Wakora washughulikiwe. Ama mnasemaje? Tuko pamoja Tharaka Nithi? Tuko pamoja? So mimi nataka niwashukuru sana kwa kunikaribisha hapa. Nataka nimshukuru governor wenu, tunashirikiana na yeye. Mjumbe wenu huyu ndio chairman wetu wa kupanga mambo ya sheria kule bunge. Pigeni makofi huyu chairman. Namna hiyo. Sasa si mnajua mimi niko na mtu ananisaidia kushughulika na hii kazi. Anaitwa nani? Rigathi Gachagua.